na leo niko hapa ndani ya studio. Happy stories are 254 and you are watching stories are 254. Chiki wit nimerudi niwapatie ili iwe heshima kwa watu wote, to treat kila mtu equally. Sio itakuwa ni sawa kabisa. Mambo yetu ya kazi nataka niongelee chenye ulisema kuja hivi. Ndio huyo mwenyewe siku zote. Ndipo hiyo mambo yetu ya kazi. Through the speaker na leadership ya bunge. Nataka tusaidiane. Na hivi ndio nataka tusaidiane. Kitu ya kwanza, kuna employment yenye nakuja hivi karibuni ni ya mapolisi. Sio ni sawa? Na kwa polisi kuna specific age limit yenye wanataka, si ndio? Mnaijua. So to organize as many as possible kutoka bunge la wananchi tuende tujaribu hiyo mambo ya polisi, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, through leadership ya bunge, kuna kampuni mingi sana Embakasi East constituency. Mcoordinate through leadership, mtumie ofisi yetu. Enda waambie babu ametutuma. Kama wanabunge tunataka nafasi wa mama wetu na vijana wetu. Governor! Kwa sababu saa zingine siwezi enda kwa hizo kampuni zote. Saa zingine time ninafanya niko bunge, ninafanya mambo zingine pia ya kusaidia wananchi wetu. Nyinyi mnaweza kunisaidia hii kazi pia. Muende kwa hizi makampuni mpaka supermarket. Tunaenda watumie. Muingie huko tupange kazi. Alafu hii ya program hiyo ya demonstration nafaa tuchore one whole week. Yeah. Tuseme kampuni zote zifungwe kwanza, watu wa agree. Watu wa kazi. Watu wawekwe kazi. Sio itakuwa ni sawa? Wacha nikuambie. Maandamano is never successful kama kuna teargas. Sio. Last time walituletea 2022. Maandamano yenye haina teargas. Maandamano. Hiyo si maandamano. Sasa ile iko na teargas inatengeneza news. Sio ni sawa? Ndio. So wacha niwaachie hapo mambo. Through speaker. Sasa hii sasa nimemaliza hapo. Sijui kama wana media kwanza wako na Mtembee and Wilina Slow TV. Wenzetu walishikwa hapa media na kazi yetu ni kupeperusha kile kinaongelewa hapa, na hawa wananchi wanatoa hisia zao kile wanapitia. But tunapata sisi kama media tunakuja tunaikuwa kurubu moja, tunashikwa pamoja. So kama mheshimiwa na tuko eneo lako, tungeomba ulinzi wako. Hawa watu wa media wote watatolewa pamoja na wenye walishikwa. Mimi mwenyewe naenda kuorganize wenye wanalipiwa cash bail yote. Asante. Ya pili, kazi ya media is to dispense information. Yes. Media ijakosa. Lakini tunaona hii serikali kila saa ni kulenga media. Ni kulenga media. Kila siku ni kulenga media. So watu wa media msikufe roho. Msikufe roho. Kwa sababu watu wenye wako reasonable. Juu hata hao vitu wenye wanafanya wanataka media wamulike. Si kweli? Hata vitu yao wenye wanatembea wakifanya. Si media lazima wanataka ijulishe watu? So media wamekosea nini wakijulisha watu? So kuna hii OCPD wa Kayole na DCIO wa Kayole waheshimu wana Embakasi East constituency. Hata kama mnatumwa, wacha huyo Rigathi ama Ruto akuje mwenyewe hapa. Na wanajua venye Jacaranda iko, si ati Jacaranda ni news kwao, ni kitu mpya kwao, wanajua. Si ni kweli? Wakuje hapa. Na niliwaambia the easiest way wakitaka kutoa watu Jacaranda. Wengine waingizwe Kemsa, wengine waingizwe Coca-Cola, wengine waingizwe railways. Watu wapewe kazi. Watu wanakaa hapa kwa sababu kazi hakuna, si ni kweli? So na kuintimidate watu, hiyo naye bwana. Hiyo ni kama kuingiza kichwa kwa matako ya ndovu. Hii ndio na utoshe. Ndovu akifunga hivi, imeisha. Si ni kweli? Hakuna kitu powerful kama the power of the people. That is the most powerful thing. Sawa sawa. Okay, so kuna swali moja. Mheshimiwa, wewe kama mbunge wa eneo la Embakasi Savana, kuna vijana wengi sana ukipita hapa usiku wamelala katika hii uwanja. So wewe kama kiongozi uko na mikakati gani ambayo utaweka hao vijana pia wapate makao ili wasiweze kulala hapa, mvua ikinyesha huwa inaonyeshea. So uko na mikakati gani? The best thing ya kufanya. Mtu analala hapa Jacaranda juana nyumba. Na ana nyumba juana kazi. Na kama ana kazi haizi kuwa na rent.
Na hiyo ndio the agenda kubwa sana yenye serikali inafaa ina shughulikia. Lakini sisi kwa ile njia yetu ndogo kama wanaembakasi, tumeanza, tunataka tuanze tu na kampuni fimbo ya mbali ya uwi nyoka. Tuanze na zile kampuni zenye ziko karibu, zenye ziko Embakasi East Constituency. Coca-Cola. Hizo kampuni waanze na kuajiri wana Embakasi East Constituency. Vijana wetu wakipata kazi hawatakuwa na shida. Hata kupatia dem ball hawata panic juu doi. Pesa ya shule iko, pesa ya mtoto iko, pesa ya diapers iko, si ni kweli? Lakini sasa hii hata kijana akipata mrembo hata ana wako jamani. So hiyo ni sawa. Ndio. Kiongozi mimi naitwa Benedict, jina langu la siasa inaitwa Bati. So ombi lile niko nalo kiongozi kwako. Umetetea wananchi, umesema venye wao wamelala, wanalala kwa uwanja, wapatiwe mahali pa kusaidika, wapate kazi. Lakini mimi kwangu inakuja kwako direct kiongozi. Naomba 2027 uwe governor wa Nairobi officially. Sirudi kwetu kiomba kwa au sirudi nyuma kiongozi. Hapa na mtu tunakuwa. So, sahi, tuna officiate ya kwamba